Ujambo na karibu kwenye Football Fans Club, channel ya pekee hapa nchini Kenya inayoangazia tu maoni na hisia ya washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Kama ni mara kwa ya kwanza kuitazama hii video, tafadhali subscribe, like, comment. Tunakushukuru kwa kuitazama hii video. Mechi imeisha, mepika rangu ama garagazwa magoli matatu kwa moja. Hebu tueleze maoni yako katika mechi hii. The point was kabla hata game ijaanza, kila mtu afanye nini? Ajishikie mtu wake. Mimi nilijishikia Aston Villa, Arsenal, Tottenham, wajishikie na Liverpool wajishikie watu. Si mimi niwashikie. Mimi nilikuwa najua sure bet. Tunapigwa lakini tumepata goal of the month kutoka kwa Rashford. Nothing more. Tumemaliza mechi hata kama tumepigwa. So nyinyi hakuna makubaliano mlikuwa mmekubaliana na Arsenal ama na Liverpool pengine mshikie mtu? Hakuna mtu tulikuwa tumekubaliana na hata tushikie huyu mtu. Sisi tulikuwa tumewaambia, wewe unaweza ambia kiwete ya kukimbizie mwizi. Kusema tu ile ukweli unaambia kiwete serious tu. Na nini kimbizie ule mwizi? Unaona mtu anatembea na miguu nne. Okay, lakini mlikuja kwa meji mkafunga bao moja na mkawa mnaongoza, unaona? Katika ile aliyekuongoza, sijui unaona ni mngefanya nini pengine mngepata hii point 2, point 3. Alafu maana yake hizi point 3 zingewasaidia sana. Hebu mngefanya wewe unaona nini ingefanyika katika mechi hiyo? Point 3 kwa Man City. Haaland akiwa ndani, De Bruyne, Doku, Foden, ni hivyo, hakuna kenye tunaweza pata. So matumaini tu ilikuwa imeisha already. Matumaini ilikuwa imeisha hata kabla game ijaanza. Guardiola uliona akitoka first half anatoka akicheka. Jua najua yako na bench power. Manchester United we don't have a bench power. Bench power yetu ilikuwa watoto tupu. Lakini angalia Man City. Unatoa maji moto, unaleta mafuta. Ametoa Doku analeta Alvarez. Nafikiri ulipata bawa na mkao mnaongoza, mkao na shamba mbwembwe, shambra. Sijui wewe unaona pengine Man City kitu gani imefanya wakarudi katika mechi? Mabadiliko ama nini imefanyika wakarudi katika mechi? Bao ya kwanza wametufunga kama hatuja change. Ref alilalia Man City. Foul to Rashford. Unajua nimesikia wakita huo mtu mwenye alifoul anaitwa aje? Rashford. Captain Morgan Walker. Alimfoul and then kuenda mpira kupatikana. Onana akajaribu kuruka, Foden akakuwa ame unajua alikuwa anatufanyia, alikuwa sniper leo. Alikuwa anatusniper tu peke yake. Lakini kama kuna mtu animeumwa kufungwa na yeye. Huyu mwanamke wao. Unamjua hata sta Kenyonyo. Okay. Tunamuitanga Kenyonyo. Okay. Sawa. So, sasa mabadiliko yalifanyika. Kama kocha wenu mara mingi anakosea katika mageuzi yake. Sijui kwa leo mageuzi ambayo imefanyika umeiona vipi? Uwezi niambia ati kocha wetu anakosea kwa sub zake, na ukiangalia kitu ya kwanza ana bench power. Bench power yake ni ya watoto wa academy. Ukiangalia first team yake haikuwa, yani wale nyali alitoa kina Ganacho, kina Rashford. Au ukiangalia kama defense ndio partnership ya Varane, Evans na McTominay Lindelof ndio imekuwa. Lindelof ako out of position. Alafu Kambuala akaletwa, kijana mdogo bado hajapata experience. Lakini kama our full squad was there, Guardiola hata yeye anajua. Lakini Guardiola pia ameongea na coach, aliongea na assistant, uliona akicheka na yeye. Kama uliangalia mechi vizuri, aliambia aje assistant, mkifanya ni win mechi, mpesa inanuka vizuri na wamemsaidia. So kuna mambo ilitendeka. Kuna kitu ilitendeka huko nje, kama wanapatia tena yellow card juu ya kuteta. Na ni kweli player wetu alifauliwa. Juu ukiangalia what Walker did, aliguza Rashford mkono. The same foul ilipeanwa against Manchester wakati Ake aliguzwa na Dalot mkono. Unaweza niambia ati there was nothing similar to that? Zote mbili zilikuwa similar. Rashford aliguzwa mkono akaanguka. Anaitwa aje huyu Ake akaguzwa mkono akaanguka. And then Manchester, Dalot kwa Manchester, that is a foul. But against Manchester, that is not a foul. Rashford akiguzwa si foul, lakini yake akiguzwa ni foul. What is that? So referee hakuwa fair pia. The referee was not fair. So, lakini mechi mmefurahi, kwa matokeo imetokea. Mimi tumefurahia, tumecheza game mzuri. Hii ni Manchester Derby. Na Manchester Derby inakuwa kitu moja. Manchester Derby toangi draw. Manchester Derby kama si United ni City. Lakini overall Manchester City fans, you need to know Manchester is always red no matter what. Yeah. So mlikuwa hapa ilikuwa muungano kama. Ndugu mdogo na ndugu mkubwa akipigana si ni wa familia moja? Kesi inaweza pelekwa kwa chief. Iwezi pelekwa kwa chief.
usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe. Na ujue tunakupenda.